Leo tunawasha moto. Leo moto wetu tunawashia sio ifuata tena kwenye kanisa la Ufufuo na kuwapa moyo nguvu. Hapana. Leo tumekuja kuwashia moto Lugalo. Kijeshi zaidi. Hawa ni bodaboda ambao wengi wana makosa makubwa makubwa na madogo. Wengine hawana leseni kabisa. Wengine hawajavaa helmet kama wale pale. Hebu njoni wewe. Fanya haraka. Kimbia. Tap tap. Kimbia nani? Hawa hawajavaa helmet as if kwamba serikali ni ya kwao. Kwa hiyo hawa tutadili nao perpendicular. Hawajavaa helmet. Na tunakiri tunakosea sana na tunapigana sana vikali sana kwa watu ambao hawavaa helmet kama hawa. Kwa hiyo hawa tutawachukulia hatua kali zaidi ya hao wenzao ambao hawana wengine wengi hawana insurance. Pikipiki zao zina insurance. Wana mboya mboya tu hapa mjini wanatusumbua. Lakini nasema kwa kupitia Mwenge hapa Dar es Salaam Mwenge maeneo ya Lugalo hapa jeshini tunawakamata na hakuna mtu atapita hapa. Hii itakuwa ni smart area. Hii ni smart area hapa mjini Dar es Salaam. Tunawasha moto kwa bodaboda wote ambao hawatoki kufuata masharti na kanuni na vigezo vya barabarani. Kaa pale. Kaa chini. Kaa hapa chini. Kaa chini mtaona wenzenu jinsi ninavyowapigisha kwa. Kaa chini. Kaa chini. Chini. Hawa watakaa chini waangalie wenzao kitu gani kinachopata. Habari ya saizi. Nasema nataka maneno yafuatayo muwaseme. Umeelewana? Ndio. Umeelewana? Ndio. Kwanza kaa kama kibodaboda. Shika kibodaboda. Kaa kibodaboda. Ndio. Kaa kibodaboda men. Kaa kibodaboda. Kaa kibodaboda. Umeelewa? Haya, semeni. Unatafuta kiki kwa pikipiki. Ama black ama white vipi? Ama black ama white vipi? Rudia. Ama black ama white vipi? Rudia mwanzo. Ama white ama white vipi? Unatafuta kiki kwa pikipiki. Unatafuta kiki kwa pikipiki. Ama black ama white vipi? Ama black ama white vipi? Usitafute kiki kwa pikipiki meni. Usitafute kiki kwa pikipiki. Umeelewa? Haya, sema hatutarudia tena makosa. Hatutarudia tena makosa. Hatutarudia tena makosa. Hatutarudia tena makosa. Piga kiki. Piga kiki. Piga kiki. Piga kiki. Boda boda, piga piki. Piga kiki. Sona sauti. Hong. Piga kiki. Hong. Piga kiki. Hong. Piga kiki. Hong. Ah.